Na mtazamaji wa Arise Habari, karibu katika habari za kimataifa. Langu jina ni Samson Kesi. Umoja wa Ulaya umeitisha mkutano wa ufadhili wa Syria kusaidia ujenzi mpya wa taifa hilo baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 14. Viongozi wapya wa Syria wakiongozwa na kamanda wa zamani wa waasi Ahmed el-Sharaa wamekuwa wakitafuta msaada kusaidia kulifufua taifa hilo lililoharibiwa vibaya, lakini hata hivyo ahadi za mkutano wa Brussels zilitarajiwa kuwa chini kuliko miaka iliyopita. Kwa mujibu wa kamishna wa Umoja wa Ulaya Dubravka Šuica, katika mkutano wa uchangishaji fedha uliofanyika mjini Brussels, imesema kuwa jamii ya kimataifa imeahidi zaidi ya dola bilioni 6 kama msaada kusaidia ujenzi mpya wa Syria kufuatia uharibifu uliosababishwa miaka ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambapo euro bilioni 4.2 ni msaada na euro bilioni 1.6 ni mkopo. Taarifa ya kando ya serikali ya Ujerumani iliyotolewa kwa waandishi wa habari imesema utekelezaji wa hatua zote hizo utafanywa kupitia mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali na wala sio serikali ya mpito ya Syria. Marekani kwa upande wake haikutoa ahadi yoyote, ila imesema tu kuwa itaendelea kutoa msaada, huku wawakilishi wa utawala wa Rais Donald Trump pia wakiyataka mataifa mengine sasa kuchukua jukumu la mzigo wa fedha ambalo Marekani imekuwa ikiubeba. Hata hivyo, mataifa ya Magharibi yanapunguza utoaji wa fedha za misaada kwa ajili ya kutumia fedha hizo katika bajeti zao za ulinzi. Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa mara nyingine tena amelaumu Ubelgiji kuichonganisha Rwanda na mataifa mengine, lakini akaahidi kuwa sasa yuko tayari kukabiliana na nchi hiyo ya Ulaya. Rais Paul Kagame amesema hayo mjini Kigali katika ukumbi wa BK Arena, ambapo zaidi ya watu 8,000 walihudhuria tukio hilo, ambapo hotuba hiyo ilirushwa moja kwa moja katika vyombo vyote maarufu vya habari katika mitandao ya kijamii nchini Rwanda. Rais Kagame amesema bila kigugumizi kwamba nchi ya Ubelgiji, ambayo ni mkoloni wa zamani wa Rwanda na Kongo, imekuwa mstari wa mbele kuishawishi mataifa ya Ulaya kuiwekea vikwazo Rwanda, wakati nchi hiyo hiyo ya Ulaya ikiwa ndio kiini cha mzozo wa maziwa makuu tangu enzi za ukoloni. Mataifa makubwa ya ulimwenguni yanajiandaa kuiwekea vikwazo zaidi nchi ya Rwanda kwa shutuma za kuisaidia kundi la M23 linalopigana mashariki mwa Kongo. Rais Paul Kagame wa Rwanda amewatahadharisha wananchi wake kuwa tayari kukabiliana na hali mbaya kutokana na vikwazo hivyo. Hotuba hii ambayo ilionekana kufafanua kiini cha mzozo wa mashariki mwa Kongo kwa wananchi imekuja wakati wimbi la vikwazo dhidi ya Rwanda kutoka mataifa makubwa likiendelea kurindima kutokana na shutuma kwamba Rwanda inalisaidia kundi la M23 ambalo linaendelea kuyateka maeneo makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka majeshi ya serikali. Taarifa za vikwazo zaidi dhidi ya Rwanda zimetangazwa sana baada ya nchi za Jumuiya ya SADC kutangaza wiki iliyopita kwamba zitaondoa majeshi yake kutoka mashariki mwa Kongo, hali ambayo ilifuatiwa na serikali ya Kinshasa kutangaza kuwa sasa imekubali mazungumzo na waasi wa M23 mjini Luanda, Angola leo. Wakati huo huo, Ubelgiji nayo imetangaza kuwafurusha wanadiplomasia wa Rwanda, huku waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Maxime Prévost akitaja kusikitishwa na uamuzi huo wa Rwanda, akisema hauna uwiano na inaonyesha kuwa nchi hiyo haipendelei kushiriki kwenye mazungumzo. Baada ya mamlaka za Palestina kusema kuwa watu 3 wameuawa, nalo jeshi la Israel limekiri limefanya mashambulizi ya anga katikati na kusini mwa Gaza na kuwalenga wanamgambo waliokuwa wakijaribu kutega mabomu karibu na vikosi vyake vilivyoko katika ukanda huo. Siku ya Jumamosi, Israel ilishambulia pia mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza na kuua watu 9, wakiwemo waandishi wa habari 4 wa Kipalestina, huku kundi la Hamas likilaani mashambulizi hayo na kuyataja kuwa ukiukwaji wa wazi wa makubaliano ya usitishaji mapigano. Hapo jana watoto wa Gaza wameanza tena kurudi mashuleni katika mazingira magumu, huku mashirika ya misaada yakisema kuwa watoto wengi wa Gaza wanahitaji msaada wa afya ya akili kutokana na madhila walioyapitia. Shirika la kimataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema watoto 14,500 na walimu wapatao 400 waliuawa katika vita hivyo. Na kiongozi wa muungano wa vyama vya CDU na CSU na ambaye anatarajiwa kuwa kansela ajaye wa Ujerumani, Friedrich Merz, anatazamiwa kumpendekeza mwanasiasa mzoefu Julia Klingner kuwa spika ajaye wa bunge la Ujerumani. Merz amesema hayo wakati wa mkutano wa kamati tendaji ya chama chake cha CDU mjini Berlin, ambapo hata hivyo wawakilishi wa chama hicho wameunga mkono ugombea wa Bi Klingner
anayetarajiwa kupigiwa kura katika kikao cha bunge kilichopangwa kufanyika Machi 25 mwaka huu. Spika wa bunge la Ujerumani ni cheo cha pili kwa ukubwa baada ya rais wa shirikisho, na kutokana na masuala ya itifaki, wadhifa huo ni wa juu zaidi kuliko cheo cha kansela. Mwisho wa habari za kimataifa. Ulikuwa nami Samson Kesi. Endelea kutazama Arise Habari.